kwa sababu katika kuongoza na katika kutenda kazi lazima tuwe na maamuzi. Na maamuzi yengine sio ya kupigiwa makofi. Mumesikia deputy wangu akisema kuna wale wanatutishia, wanasema oh, nyinyi sasa mumelete maneno ya kupigana na pombe, na unajua watu wakukunywa pombe ni wengi, mearibika sijui nini, mutakosa umaarufu. Sasa niulize nyinyi, mnataka tuwe maarufu na pombe ijae hii Kenya tupoteze watu? Ati ndio tukue na popularity? Hapana. No. So, na utakuta viongozi wengine wanaenda kusema hapana, serikali imefanya makosa kupigana na pombe na kupigana na madawa ya kulevya because they are looking to be popular. I want to tell leaders in Kenya, whether we are in church, whether we are in politics, we are not elected so that we can be popular. We are elected so that we can lead and serve. And in leadership and in service, we must always make the correct decisions, not the popular decisions. We must make the correct decisions every time. That's how we are going to take Kenya forward. And I want to promise the people of Kenya, Mungu atatujalia. Tutapeleka taifa letu la Kenya mbele. Tutaamua yale mambo ambayo yanatoshana na ukweli na mambo ambayo yatatusaidia kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Hatuwezi kukubali nchi isambaratishwe na madawa ya kulevya na ulevi, ama nchi isambaratishwe na madeni. Hapana. We want to build a solid Kenyan society. That solid Kenyan society means that we have to say no to drugs. We have to say no to alcoholism. And we have to say no to recklessness. We have to say no to corruption. We have to say no to wastage. We have to say no to reckless borrowing. We have to be firm so that we can take the country forward. Lakini niliwaambia, we must make the right decisions. Leo ile bei ya unga ilikuwa 200, saa hii inakaribia 100. Dola ilikuwa imefika 160, saa hii iko hapa 120 something. Na bado. Mafuta ndio ile ilikuwa pale, mumeona hata leo imeanguka na shilingi 10 just today. Because we are making the right decisions. We are not making popular decisions. And Kenya is going to go forward. Hii Kenya itabadilika tukiona kwa macho yetu. So, mimi nawauliza, fellow leaders in Kenya, we must focus because we have a historic opportunity to change Kenya. Zile inchi ambazo ziko mbele yetu, walitutangulia. Leo, wamekomesha umaskini. Leo, watu wengi wao wanafanya kazi. Leo, they are industrialized. They have made progress. It is because they made the right decisions and leaders led from the front. And therefore, I want to encourage you as our spiritual leaders that there are occasions. I have been personally to situations in many parts of Kenya and in other areas where you can see that what we have is not even a development problem. Sometimes we have a spiritual problem that undermines development. Sehemu zingine, and I want to encourage the church, and I want to thank the Archbishop walinifuta kando hapo nyuma, wakaniambia tunataka kuongea mambo ya kule North Rift.
sehemu ya tiati, sehemu hiyo, kwa sababu hata na wao wanaona kuna matatizo pale. Kazi kubwa tumefanya, tumeweka askari wengi huko, tumepanga mambo mengi, but there are spiritual challenges that require a spiritual solution, and therefore we are going to work with you so that as we ensure that there is proper governance, we also find the word of God finding its way to those regions and to those people, so that they can also together wawe na kutambua na kujua neno la Mungu, ndio tuweze kutembea pamoja kama taifa. So we're going to work together in that space, na tutashirikiana pamoja.